Waziri ulinzi wa Msumbiji ametishia kutuma jeshi kusitisha wiki kadhaa za maandamano ya baada ya uchaguzi ambayo alisema yanalenga kuipindua serikali. Makundi ya kutetea haki za binadamu yamesema vikosi vya usalama viliwaua watu wasiopungua 18 katika maandamano hayo tangu uchaguzi wa Oktoba 9 uliongozwa na chama tawala cha Frelimo. Upinzani ulikataa matokeo hayo na kusababisha wimbi la maandamano katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Onyo hilo limekuja kabla ya maandamano yaliitishwa Alhamisi katika mji mkuu wa Maputo na mwanasiasa upinzani Venancio Mondlane. Tangu uchaguzi huo, Mondlane amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kwa kusanya wafuasi wake mitaani kupinga matokeo ambayo ameyataja kuwa ya udanganyifu. Vikosi vya usalama vimewaua watu wasiopungua 18 katika ukandamizaji dhidi ya waandamanaji tangu uchaguzi huo, wakiwemo watu 7 mwishoni mwa juma. Waangalizi wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kutoka Umoja wa Ulaya, wamebaini dosari kubwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi, huku tume ya uchaguzi ikishtumiwa kwa udanganyifu ili kuifanya chama tawala cha Frelimo kuwa madarakani. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Njiro.